Hello, karibu. Mimi naitwa Yasin Zidiheri na hii ni Swahilituts. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia namna kutengeneza hiko tulichokiona hapo mwanzo. Kwa moja hapa niko ndani ya 1080p composition yangu. Nakuja hapa juu, nasema layer, nasema new, nasema solid hapa, maana yake nataka nitengeneze background yangu, nasema BG kama kawaida ambavyo huwa tunafanya. Hapa nabadilisha rangi, nasema rangi yangu nataka iwe nyeusi kabisa. Kwa moja hapo tuna background yetu, lakini background hiyo tunaona haijakaa sisi tunavyotaka, lakini tunaweza tuka stretch tu hapo tab tukapata background yetu ambayo imekaa namna hiyo. Kwa hiyo tunakuja tunafanyaje? Tunakuja hapa kwenye layer, tunasema new, hapa tunasema text. Sisi tunatumia text ambayo inaitwa Lombok, ambayo tutasema hapa itakuwa regular, lakini hapa size itakuwa 310 itatosha, lakini spacing tuhakikishe hapa kati ya maneno na neno hii ni 50, kwa tunaandika neno letu ambalo ni electric. Tunakuja hapo tunahakikisha kwamba rangi hii rangi yetu ni C 600000. Hiyo ndio rangi ambayo sisi tunataka tuanze nayo. Kwa tunafanyaje sasa? Hapo tunakuja tunachukua hii layer yetu, tuna right click, tunasema create masks from text tab. Moja kwa moja tunapata mask yetu ambayo itakuwa imekaa namna hiyo. Tunashai hiyo, tunabakiza layer yetu hiyo. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa inabidi tunakuja hapa tunachukua ellipse tool yetu. Hakikisha ellipse tool tumeichagua hapo. Hakikisha kwamba hapa stroke tunaweka 25, lakini fill hatuweki kitu, lakini kwa sasa hivi tutatumia rangi nyeupe. Kwa tuna hold shift hapo tuchore cycle fulani hivi. Cycle yetu itakuwa namna hiyo. Tunaweka point yetu katikati hapo. Tunakuja hapa chukua tunaleta hapa katikati hivi. Lakini tuna rename hii isije ikatuchanganya. Tunasema hii tuite C1. Hapo itakuwa inaitwa C1. Kuja hapa tunabonyeza P maana yake position, lakini tuna hold shift tunabonyeza S maana yake pia scale ionekane. Kwa hapo tunafanyaje? Tunakuja tuna click hizo zote mbili, scale pamoja na position, tunasogeza mbele kidogo mpaka ya 3 hapo. Tunakuja tuna click tena hizo, maana yake zitakuwa zinafanana, lakini katikati hapa kuna kitu tunataka tuwe tumebadilisha. Tunabadilisha nini? Tunataka tuwe tumebadilisha scale yetu iwe imebadilika. Kwa hiyo layer yetu hii itakuwa hivyo, tunatoka pap na kuja hapo pap. Kwa sababu keyframe zetu hapa zinafanana, tunakuja tuna click hii keyframe ya kwanza, tunachukua hii tunaisogeza pap, maana yake ianzie nje huku, lakini ikisogea hapa pap mwisho hapa ije kumalizikia nje huku. Kwa itakuwa hivyo, tab inakuja tab. Kwa tunachukua hizi keyframe zote tuna right click, tunasema keyframe assistant, tunasema ease, maana yake hiyo ndio effect ambayo sisi tutakuwa nayo. Kwa tunakuja hapa kwenye effects and preset, hapa tunaandika neno turbulent. Tutachukua hii turbulent displace tunaipachika hapa katika C1. Moja kwa moja hapo turbulent displace yetu tunataka iwe nini? Kuja hapo kwenye amount yetu tunaweka 490. Kwenye size hapa tunaweka nini? Tunaweka 93. Lakini tunakuja vile vile kwenye complexity hapa kubadilisha tunaweka 7. Hiyo ndio effect ambayo sisi tumeitengeneza mpaka sasa. Lakini hatua inayofuata nini? Tuliona pale effect yetu haikuwa na rangi moja bali ilikuwa na rangi mbili, na hii pia effect ilikuwa ina kama glow fulani. Kwa hiyo tunakuja hapo kwenye effects and preset tunaandika neno glow. Tunachukua glow hapo, tutakuja tunaiangusha hapa pia, kwa tunakuwa na glow pia. Lakini glow yetu value zake tunataka ziwe nini? Tunakuja hapa kwenye threshold tunasema 100, lakini tunakuja hapa kwenye radius hapa tunasema 50, na vile vile tunakuja hapo kwenye intensity tunabakiza 1 hiyo. Kwa tunaona kama kuna glow fulani hivi. namna hiyo.
inapita hapo namna hiyo. Kwa tunafanyaje? Tunachukua hii C yetu ya kwanza, tunasema control D, tunamaanisha kwamba tuna duplicate kwenda kwenye C ya pili. Tunaishai hiyo C yetu ya kwanza hapa kwenye fill, tunabadilisha rangi, tunaweka rangi yetu ambayo ilikuwa ni nyekundu. Tunasema okay, rangi yetu nyekundu hiyo, lakini tubadilishe values zilizokuwa kwenye turbulent displays hapa, tuweke 297 itatosha. Tubadilishe size hapa, tuweke 178 namna hiyo, lakini kwenye glow hapo tuache values zetu hizo kwa moja hapa. Kitu kitakachokuwepo kitakuwa kitu kama hiki. Itakuwa hiyo ndio effect ambayo sisi tumeitengeneza. Kwa hiyo tunakuja tuna allow hii C1 yetu hapo ionekane moja kwa moja. Hapo tutakuwa kuna effect mbili ambazo zinapita kama umeme fulani hivyo. Hebu tuongeze complexity ya C2, complexity yetu hapo hiyo 10, effect yetu itabadilika kidogo namna hiyo. Tunakuja kwenye maneno yetu yale ambayo alikuwa anasema electric. Maneno yetu ambayo alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema electric. Tunakuja hapa, tuna click hapo, tunakuja hapa kwenye animate hapa, tutafuta kitu fulani na kita opacity hapo, opacity. Click opacity hiyo, nakuja hapa tunasema opacity, hebu tufanye kwanza iwe 0. Opacity iwe 0, lakini ndani hapo ya range selector tuangalie hapo kwenye end. Tukifanya hivi inatokea nini? Tunaona hapo maneno kama yanajichora hivi. Kwa tuache hivyo, lakini start hapo tukianimate start tunaona inatoka mwanzo inaenda mwisho. Kwa tunakuja mpaka hapo hivi, nasema hii tunapeleka hapa hivi tap. Tukifika hapo hivi basi tuna animate start, tuna click hapo kwenye start, tunapeleka mbele kidogo tap mpaka animate unapoishia kama hapo hivi. Hii iwe imefika 100. Na hapa tuna click hizi keyframe zetu mbili, tuna select hizo, tunasema keyframe assistant, tunasema easy is. Maana nini? Maana hiki ndio kitu ambacho kitatokea namna hiyo. Kwa tunaona hapo hiyo kama electric hivi inatokea pale tu ambapo hizi mwanga na nini pia zinakuwa zimetokea, tunaona inaitwa electric inapita hapa. Hatua yetu ya kwanza hiyo imeshakamilika, ambayo inasema neno electric inapita kama inajichora hivi. Lakini tunataka tufanyaje? Tunakuja hapa kwenye hii outline yetu ambayo tumetengeneza, mask yetu ambayo tulitengeneza hii. Tunahakikisha hapa pembeni tunachukua kitu tunakiita stroke. Tunachukua stroke yetu tunaangusha hapo kwenye outline yetu, moja kwa moja tunakuwa tuna kitu kama hiko. Tuzime hapa hii outline hizi tusizione sana. Tunakuja hapa tunasema all masks, maana yake mask zote tunasema stroke sequentially hivyo hivyo, tubaki hiyo. Color hapo tunabakiza nyeupe. Brush size yetu hapa tuweke kama 5 hivi, sio mbaya. Hapo brush hardness 79 tuiache hiyo. Opacity yetu tuache 100. Hapa nadhani kila kitu tuache kama kilivyo. Punguza kidogo spacing tuone. Na hiyo spacing hapa tumeweka 0. Na hapa tunasema on original image tuseme hapo reveal original image. Kwa hapa tuanze zote start na end zikiwa 0. Tutakuja hapo pap, tunakuja hapo start na end, tunaclick zote kwa pamoja. Tunakuja hapa tunasogea mbele kidogo pap mpaka hapo hivi. Tunahakikisha hizi tubadilisha value hizi zote zinakuwa 100. Nasema 100 hiyo, lakini end pia iwe 100. Like end tunasema u hapo, ili tuone keyframe zetu. Tunachukua zote mbili, tunasema tutachukua zote 4, tuna right click hapo, tunasema keyframe assistant, tunasema easy is hapo. Tunachukua hii start, tunaisogeza mbele kidogo, na wakati inachora iwe inafuta. Nakuja hapo tunaangalia if animation yetu itakuwa iko kwa namna hiyo. Namna hiyo. Kwa hapo unaweza ukasogeza mbele kidogo hii ili ikachelewa kufuta. Tunakuja tuna allow electric yetu ya kwanza tulitengeneza
ionekane. Kwa tungoja tuna play tena tuone animation yetu ikoje. Kwa hiyo kwa hapo sasa tunaona animation yetu imekaa namna hiyo. Kwa tunafanyaje hapo? Tunataka tuongeze vitu fulani hivi. Tunasogea hapa mbele kidogo. Tuangalie tunaweza kuongeza nini. Tutaongeza kama glow fulani hivi hapa. Kwa tunaweza kuchukua glow ambayo iko katika C1. Tukasema control C. Tukaja kwenye hiyo tukasema control V. Na glow ikaongezeka hapo kwamba itakuwa kama ina mwanga zaidi. Na unapita pa. Tunaona kama kuna umeme fulani unapita katikati ya maneno yetu. Kwa moja tuna hiyo mambo. Kwa tunataka tufanye nini wakati hii inapita? Kisha maliza tu tunaona kuna flicker fulani inatokea juu ya maneno yetu, afu baadaye inatokea chini ya maneno yetu. Kwa tunafanyaje sasa? Tunasema control D au command D kwenye mark hapo. Tunakuwa tuna nani yetu hapo. Tunasema alt na square bracket ya upande wa kushoto. Tuna click hapo, tunakuwa tumekata layer yetu, tunasogeza mbele kidogo paka hapo hivi. Na hold alt na square bracket lakini ya upande wa kulia yetu kati hapo. Kwa kinakuwa kitu ambacho kimekaa namna hiyo. Tubadilisha hii. Kuja kwenye character hapa tunabadilisha hiyo itakuwa rangi fulani ambayo ni nyeupe hivi. Tap. Kisha hapo tulisha copy mara kwanza useme control V. Tutakuwa tuna glow, tunaongeza glow hapo moja kwa moja. Tuhakikisha kwamba tuna select ile yetu ya pili. Alafu tunachukua rectangle 2. Ukichukua 2 yoyote ambayo hapa juu rectangle 2 ukiwa unachora maana yake utakuwa unatengeneza mask katika hiyo layer ambayo umesha iselect. Kwa sisi tunachukua mask yetu tap, tunachukua juu tu hapo. Kwa tumechukua kitu kama hiko. Na kumbuka mask yetu hapa iko katika add, maana yake iko ndo kipande pekee ambacho kitaonekana namna hiyo. Tunasemaje hapo? Tunakuja hapa tunasema T, maana yake opacity. Tuna click hapo opacity hiyo. Sogeza mbele kidogo. Tunasema 0. Sogeza mbele tena kidogo. Itakuwa 100. Tuna highlight zote hizo, tuna right click hapo, tunasema keyframe assistant, tunasema easy ease. Maana tutaona kitu gani? Tuangalie kama animation yetu iko kwa jinsi ambayo sisi tunaipenda. Tunaona imekaa namna hiyo. Tunaona hapo tumepata animation ambayo imekaa hivyo, lakini manake kitu kama hicho tunataka kingine. Tutasema control D, manake tuna duplicate hiyo layer. Hii tunaisogeza mbele kidogo. Tunasema U. Tunahakikisha hapo badala ya add kwenye mask hapa tunasema M. Badala ya add tunasema subtract, maana itaonekana ya chini sasa. Na effect yake itakuwa ni ile ile. Tukiplay tena hapo tutaona kitu kama hiki. Tunaona hapo kama ina flicker fulani hivi, lakini bado ile ya mwisho ambayo yenye itakuwa neno zima. Tutasema control D, tunasogeza mbele kidogo hapo. Sasa hivi tunasema M, tuone mask yetu hapo. Kwenye mask tunasema none. Kwa moja animation yetu mpaka sasa tuna animation ambayo imekaa namna hiyo. Namna hiyo. Bila shaka utakuwa umejifunza technique 2-3 ndani ya tutorial hii. Mimi naitwa Jifunze na hii ni Swahilituts. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mpaka mara nyingine tuendelee kuwa wabunifu.